Halo, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunatengeneza bites nzuri sana. Snacks nzuri ambazo zina umbo la paja la kuku. Snacks hizi ni tamu sana na pia unazitengeneza kwa gharama ndogo sana kuliko unavyofikiria. Utatengeneza kwa gharama ndogo kwa bajeti nzuri lakini familia yako itafurahia sana. Angalia mpaka mwisho. Basi kitu cha kwanza utakwenda kuchukua viazi mviringo au viazi mbatata kama hivi unavyoona vile ambavyo wanapikia chipsi vile. Unaviosha, unamenya, halafu unaanza kukata style ya chipsi kama hivi ninavyoonyesha mimi hapa. Style ya chipsi, yani vinakuwa vipande virefu virefu. Baada ya hapo unaweka pembeni. Unachukua frampeni yako, unaweka mafuta kidogo, unaanza kukaanga vitunguu ambavyo tayari ulisha vikatakata, vitunguu viwe vingi kiasi. Hivi ni kwa ajili ya ladha nzuri. Halafu utaweka carrot ulizozikatakata kama hivyo. Halafu utaongeza na pilipili hoho ama pilipili boga. Halafu utaweka na pilipili ile ya mwendokasi au ya kawaida. Usikose kuongeza na cabbage ambayo umeikatakata kwa vipande vidogo vidogo vyembamba kama hivyo unavyoona mimi. Baada ya kuweka katika frampeni yako namna hiyo, utaendelea kuchanganya vizuri, changanya vizuri. Changanya mpaka vyote uone vimechanganyikana vizuri, huku unaendelea kukaanga kwa moto wa wastani, kwa moto wa kati. Kwa hivyo utachanganya, utaendelea kukaanga mpaka pale utakapoona vimelegea vizuri, vimelainika. Halafu utaongeza spices zingine ama viungo vile ambavyo vinakuwa vya unga, pamoja na vitunguu saumu na tangawizi ambazo umezisaga kwa pamoja, pamoja na viungo vingine ambavyo utakuwa navyo kwa wakati huo, bila kusahau manjano ama binzari. Utachukua pilipili manga, utaweka na viazi ambavyo sasa ulivichemsha, umevikata vidogo vidogo, ukavichemsha pamoja na chumvi kidogo. Unaweka pamoja, vinaiva katika flampeni yako. Basi baada ya hapo utachukua mikate, mikate hii ya kawaida ya slice ambayo tunainunua siku zote. Utakata umbo hili hapa la duara kama ambavyo umeona, unakata kwa kuweka tu glasi, nimeshaonyesha katika video iliyotangulia. Kwa hivyo baada ya kukata unachukua kipande kama hiki ambacho unakiona, unachukua na maji kidogo kwenye glasi unanyunyizia ili ipate kulainika kidogo. Baada ya kufanya hivyo, chukua sasa ule mchanganyiko wako ambao umetoka kuupika, yani viazi pamoja na vegetables zingine pamoja na spices kama hivi, unakuwa umeweka vyote kwa pamoja. Ni vitamu, vinanukia vizuri sana hivi. Kwa hivyo baada ya kuweka kama hivyo, chukua sasa kipande kimoja cha kiazi hiki hapa, kile ambavyo tulikuwa tumekata kama chipsi, ndio unaweka sehemu hii ya katikati. Halafu unaanza kufunga kwa sababu ule mkate tayari ulishaunyunyizia maji, kwa hiyo tayari utakuwa umeshaanza kulainika vizuri. Kwa hiyo unaanza kufunga. Funga vizuri ili viweze kushikana hapa juu. Kile ambacho unaona kama hivi kimeongezeka, kimekuwa hakina nafasi, basi unakipunguza, sio mbaya wala sio kesi, ila utaendelea tu kutengeneza mpaka upate shape kama hii. Umeona? Hapo baada ya kupata shape kama hii, hakikisha tayari umeshatengeneza uji wako wa ngano. Yaani baada ya kukoroga unachukua uji huu kama huu hapa, unautengeneza kwa kuchukua tu unga wa ngano, unachanganya na maji tu, yani kiasi kidogo cha unga unachanganya na maji ili iwe mzito mzito kidogo kama hivi, alafu unakuwa tayari umeshapata unga uji kama huo. Hiyo inatumika kama gundi ambayo itakuwa imegandisha hapo ili kutengeneza shape yako. Basi baada ya hapo unachanganya kama hivyo nilivyofanya mimi, halafu unaweka katika ule unga wa mkate. Uwe na unga wa mkate pembeni kama hivyo, hii inasaidia kutengeneza shape yako ya nzuri sana ya snack zako. Hai, kama hivyo ambavyo mimi naendelea. Kwa hivyo utakuwa unachukua kama hivi, unanyunyizia maji kidogo kama ambavyo unaona mimi nimechukua glasi nimenyunyizia kidogo, inakuwa laini kama hivyo. Halafu baada ya hapo unaweka tena mchanganyiko wako sasa. Hii inasaidia sana ili kwamba utakapokuwa unatengeneza shape iwe ni rahisi kufuata ile shape ambayo wewe unaitaka. Kwa hivyo utaweka mchanganyiko wako kiasi kidogo kama hivyo, halafu unachukua sasa
kipande kimoja cha kiazi kama vile ambavyo nimeelekeza mwanzo, utakiweka katikati, halafu unakunja. Unakunja sasa ili kutengeneza ile shape ya ambayo itakuwa inafanana na paja la kuku. Baada ya hapo utachukua sasa ule uji wako, unaweka, kama utaweza kuingiza kabisa kwenye bakuli. Mimi kwa sababu naona ule uji umekuwa mdogo kidogo, mchache, ndio maana naweka na kijiko. Kwa hivyo baada ya hapo unaweka katika breadcrumbs au ule unga wa mkate, tayari umepata shape yako. Kwa hivyo utafanya hivyo kwa zote mpaka zote zitakapokuwa zimekamilika vizuri. Mpaka utakapokuwa umepata, umemaliza mchanganyiko wako wote. Hii hapa itakuwa ni ya mwisho na kuonyesha ya mwisho, alafu tutakwenda kwenye hatua nyingine ya kuzipika sasa. Hakikisha mchanganyiko wako unakuwa ndani kama hivyo. Basi hapo tayari tumepata umbo letu zuri kama hivyo ambavyo unaona tayari. Basi ikishafikia kama hivi sasa, unaweka tena kwenye ule uji wa ngano, halafu baada ya hapo utaweka katika bread crumbs. Mpaka hapo tumepata snack yetu nzuri. Snack hizi ni nzuri sana jamani. Tena nzuri kama wakati wa jioni pale upo nyumbani ama upo kwenye garden, uko na family. Ni vizuri sana mkafurahia snack kama hizi kwa vinywaji vyenu mbalimbali. Basi baada ya kupata snack zetu kama hivyo, kinachofuatia sasa tunazikaanga. Weka mafuta kwenye kikaango kiasi kidogo tu, yasiwe mengi sana, na hakikisha umepata moto kwa kadri ya kutosha, na kisha unaanza kuweka snacks zako ili kwamba ziweze kukaangika bila kuvurugika. Usiweke mafuta mengi sana. Weka tu kiasi kidogo ambacho kama hivi ambavyo nimeweka mimi. Halafu utakaanga mpaka pale ambapo utaona upande mmoja umepata rangi nzuri ya goldi ya brown, na kisha utageuza upande wa pili, basi snack yako itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Na hapa nageuza upande wa pili. Kila kitu kinakuwa kimeiva vizuri, mpaka ile kiazi kinakuwa kimeiva vizuri na zinanukia vizuri kutokana na zile spices ambazo tunakuwa tumeziweka, na inafurahisha kwa kweli. Wakati tunaendelea, kama wewe ni mgeni katika channel yangu na unapenda video zangu, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe, na kisha utabonyeza kengele ambayo inafuatia neno hilo la subscribe ili uweze kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha. Haya, snack zetu ni hizi hapa tayari, tumekusha kuzitoa, ni wakati wa kuenjoy. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, na pia usisahau kushare kwa rafiki zako, ndugu, jamaa na marafiki, na wale wote ambao unawapenda. Snacks zetu ni nzuri kama hivyo unavyoziona, zinavutia, ni tamu, zinanukia vizuri. Karibu katika video nyingine inayofuata hivi punde. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Kwa heri.